Hapa kwetu watoto wanangojeka sana. Kukufa ni rahisi. Kwanza kama ni watu. Sasa unaonaje, kijana au msichana? Ningependa msichana. Umefikiria jina? Ni Sheri. Nitampikia viazi tamu na uji kila siku na nimpeleke shule. Wanaleta watoto kanisani waombewe. Wengine hata wanapeleka kwa watoto kwa waganga. Lakini wanazao kitu ya muhimu kabisa. Tabia mzuri za usafi. Mimi nimeshindwa. Hawanisikii. I wonder, watasikiza nani? Mama wanapenda kufanya chama yao hapa. Hey, Eunice! Kani, kani. Mami, ona dadi ananipea viazi tamu na uji. Mami, haunijui ni mimi, Sheri wako. Ana, viazi lininunulia, linawaka. Na umenichana nywele smart, si kama yako. Mami, umeshangaa, nimekuja kutoka the future kukuambia asante. Na nitafika cha ukweli baada ya miezi miwili kama mtoto. Na nikifikisha miaka 7, hivi ndio nitakuwa mrefu. Asante kwa kupika chakula tamu. Asante kwa kunipeleka shule. Na asante sana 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 kwa kuosha mikono yako na sabuni. Nikiwa mdogo, ulikuwa ukiosha mikono yako kila saa. Ndiyo maana sikugonjeka kabla sijafikisha siku 28. Hivi ulogo Sheri! Nitafanya kila kitu chenye Sheri wangu amenifunza. Wa